mkono. Nampeleka kwa mjomba wake kakae siku hizo siku tatu. Maana wiki hii niko busy hatari. Shikamo. Maaba. Haya shoga wangu, mtoto kumpa simu. Unamfundisha nini? Mama, hivi namba moja moja sita nini? Hiyo namba mwanangu kwa ajili ya kutoa taarifa ya ukatili wa kijinsia. Kweli ndio mambo anayojifunza mwanangu. Sasa wewe unaipeleka mtoto wako kwa mjomba wako, mpeleke. Shoga yangu, umenitoa tongotongo. Na hapa na sisi safari ishakufa, ngoja nikae pale chini nisubiri lote mbele. Haya, nisaidie kuchambua kabisa. Siku ya mtoto wa Afrika husherekewa kila tarehe 16 Juni kwa kuangazia uboreshwaji wa miundombinu ya elimu na haki za watoto. Zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Imeletwa kwenu na Femini Entertainment pamoja na Eminent Studios.